bisa di SMA nih ya salam Nelson awas aku tuh suku akhirnya rato mai nina furaha sana kwa kuwa Ruto ametangaza kuwa rais na kura zimepiwa TRA. Tunashukuru kwa kwamba Mungu ni mweza. Hakika Mungu amekidhihirisha, amenyosha kwamba anaweza inua wanyonge au waketi kwenye meza ya wakuu. Kuna wakuu igabona ya Rere Kalirenga na bo eso bonero so saba abagambi. Na Rere kale ko mu moto. Twaigule bya sana muna Kisi County. Kuna mu live ya stage. Na agoki kumano sana. Byamono chabukati aso kwanda uchaguzi wenye haki. Nimefurahi. Ni tangoro ku Benjamin Murora ku Sotu Mugirango. Ngokorese town ya Bosongo. Twagokira sobo choribwa ko rirure ro chabukati ako rira maskani. Otoanda rio mora yora to konya mambi. Ore webere ni wetu muna basaye. Abatokora boda boda somo chobo. It has been a journey. Tokora na rinya sana ngambi yamono. Atinyirie omweshimiwa. Our president the 5th William Samoei Ruto Amariga. Obeire na gotusiwa lakini na rinya sana mechibu maombi. Omegoko yotoko sana bantu ba minto ngomore mbobe. Ekia lero mugambi gotua mwakera chikura. Naende ekerero kia bantu kia iweka ni rinya sana sasa ni aba Kenya bantu. Kumili kerubo korukiti county. Tumekubana hiyo wakati wote hatutalala lakini naomba Mungu kwa sababu ya mapenzi ya Mungu amekubali kutubu maombi yetu. Tunashukuru na wote wale wote walikuwa pamoja na uchaguzi akuwakuta tufanye kazi pamoja. Amen wa Kenya. Kwa Wikiri Fotundo Menge ni mkazi wa Kisii. Mimi nimefurahia sana kwa sababu Saidi umeona haki imetendeka. Pia mtu wa chini anaweza kuwa kiongozi wa kesho. Tunashukuru sana kwa zile kura tulipigia mheshimiwa William Ruto kama hasla kutoka hapa Kisii County. Tunamwambia ongera sana mheshimiwa, we appreciate na ukae kiongozi mwenye nakumbuka mahasla wote mpaka hata Kisii nzima. Kisii County ndo mkao wangu. Tunakushukuru sana Mungu na kwa upatie shukrani yetu. Tunaomba tu hata wakienda kotini tunamchagua William Ruto kama president wetu na tuko na stand yake hadi milele. Asante sana. Naitwa Wycliffe Mkwani, mkazi hapa Gatuzi la Kisii County. Nimefurahia sana kuona William Samoei Ruto, yani ushindi wake unamaanisha no matter where you came from, no matter who is your father, your mother, hata kama hajulikani, we amini Mungu na kila kitu kitatimilika. Kile nimeona leo ni mapenzi ya Mungu. Asanteni sana. Habari zenu?